Na wa Kristo wapenzi, Bwana Yesu asifiwe. Siku mingi sijakuja hapa askofu, lakini sio kwa ubaya, ni kazi imekuwa mingi. Leo hii ukiona nimeweza kufika hapa ikiwa ni Jumapili, niko na ujumbe maalum. Ujumbe wa serikali, ambapo kama ujuavyo hatufanyi mikutano yoyote ile. Lakini nyinyi mko na bahati, manake munakutana. Sisi, mimi siruhusiwi kufanya baraza. Sijui kama unajua hivyo askofu. Kwa hivyo mimi sina forum ya watu kama nyinyi wengi hivi. Hivyo basi nataka nishukuru askofu mkuu kuona kuwa mambo ya COVID protocol regulation ameiweka vizuri sana. Manake ugonjwa upo. Wakati ya askofu tulifika, tukaanza kusema ni kama hakuna ugonjwa. Lakini COVID kwa sasa hivi, kama ija kuchukua wewe, imechukua mtu ambaye ni wa kwenu, wa area kwenu, mtu mwenye unajua. Kwa hivyo protocol sio za serikali. Hapana, ni wewe mwenyewe unabaya, unaangaliwa, ujichunge na maisha. Na nashukuru askofu kuona kanisa hata umekaa vizuri sana na social distance na kila kitu, naona umeangalia vizuri. Tujipigie makofi. La pili, tuliwadikisha huduma namba. Huduma namba unakumbuka tuliwadikisha kitambo, na hizo huduma namba zimeweza kutengenezwa. Hiyo kadi inapotengenezwa ni kadi tu, lazima iwe activated. Ni kadi yenye inakaa kama ATM card. Kadi ambayo ni, tunaita ni smart card. Ambapo hautahitaji kubemba vitu mingi unapoenda kutafuta huduma za serikali. Hautahitaji kubemba vitu mingi. Utahitaji tu hii kadi, na hii kadi itatoa kila kitu kinachokuhusu wewe. Wazee ambao tuko na mashamba, tuko na mashamba ambayo tumeficha pahali mabibi zetu hawajui, hii kadi inatoa hiyo siri yako. Kwa hivyo ukinunua shamba ufanye nini, ukose kuambia bibi, any property, anything that you do with yourself, this card carries all your information. Na hizi kadi kama sasa fenye senye unanyona nikiwa nazo hapa hivi, ni za watu ambao walishindwa kwenda Ruai, ofisi ya DC. Kumbuka ofisi ya DC ni mbali, tunatumia kama 200 kwenda na kurudi. Watu wengi wetu hawana hizo pesa. Sasa tumeanza binu mpya. Tumesema kama umetumiwa message ya kusema uende uchukue kadi yako kule, tafadhali jiandikishe, na ukishajiandikisha na secretary wa hii kanisa, niletewe haya majina kwa ofisi yangu isiyo mbali kutoka hapa, ama hata mwenyewe ujilete pale, ujiandikishe jina lako, ID namba yako na telephone namba yako. Mimi mwenyewe nitachukua jukumu, nitaondoka hapa kama vile nimefanya kwa hao wote ambao unaona nimebeba hizi. Nitaenda nitakuchukulia kadi yako, nitakuletea na itakuwa activated. Serikali inasema hivi, huenda hivi karibuni ukakosa huduma za serikali kama hauna hii kadi, huduma namba. Na unapoiangalia hii huduma namba, digit za sile ile kadi yako ya ID wameongeza two digits. Hivyo kama kadi yako ilikuwa mwisho pale hivi, wanaongeza tu only two numbers, and that is the number you'll be required to use wherever you need government services everywhere. Iwe ni passport yako, driving license, title D, iwe ni KRA pin, iwe ni nini, iko kwa hii card. Kwa hivyo tuchukue jukumu letu, tujitokeze, ulete jina lako. Kunao ambao waliandikisha ile jina au ile kadi na namba ya fuliza. Najua Kenya tuko fani. Tujipigie makofi.
Umejiandikisha, ulitupatia ile namba, lakini umefuliza paka Safaricom hawakuashiri. Wanakusukuma kila wakati ukatupa hiyo namba. Wakenya niwelevu sana. Akatupa ile namba. Lakini sasa watu wa huduma card wanajua hiyo namba ndio walikuandikisha nayo. Kwa hivyo huenda hiyo card ilitumwa hiyo message na hujui. Tafadhali kuja kwetu tukusaidie. Because without this card, and I'm promising you, kuna wakati utakuja kututafuta. Najua Wakenya tunachukua vitu la Israeli hivi. Askofu, tunapenda sana kuchukua mambo la Israeli inapotangazwa. Utakuja kututafuta juu ya hii kadi. Wakati itakuwa ni wakati mgumu. You want to transact a land, unataka kuuza shamba, unataka kununua, unataka kuuza gari, unataka kununua, unataka nini, unataka nini, itakuwa ngumu sana bila hii kadi. So let's take it seriously, kuja kwetu tukusaidie, and after that Mungu atawabariki na nchi yetu itaendelea kuendelea mbele. Nataka niwashukuru. Nimefurahi sana kuona Gashela. Gashela ni one of my elders. Apigwe makofi. Hata siku anasema ni muibaji hivyo. Oh no, that is very good. I'm so happy about you. Gashela ni one of my elders na ni mtu ambaye anapenda Mungu na anatumikia nchi yake kwa njia ya kipekee. Asante sana askofu. Mungu ambariki. Manake huu sio siku yangu, napitia kwa makanisa nyingi. Ndio maana umeniona nikitembea Sunday. Manake ni leo tu tunaweza pata watu kama nyinyi, tunaweza kuzungumza na nyinyi na tupate habari. Kwa hivyo unaporudi nyumbani, elezea mwenzako. How many are we? Kila mtu hapa akiambia mmoja, wawili, watatu, hii habari itafikia watu wengi sana. Mjiandikishe, mkuje kwetu, tuachukue hii card na tuwe sawa sawa. Asante sana na Mungu awabariki. Asante. Asante. Asante Chief Godfrey Ngare. Kwa wale hawajui jina lake, ni Chief Godfrey Ngare. Na chief, yeye ndio chief wa Dandora. Huyu ni chief wetu. Chief, tumefanya kazi sana, huwa atusemi. Hii chief, hii nini askari hapa, tulijenga. Ile ya CID pale kwa Kinyago, pale kwa kiwanja. Yes. Tulijenga. Kwa hivyo kuna mambo ambayo tunafanya na ningependa kupitia kwako, kwa maana wewe unanijua, ninakujua. Ufanye watujue. Hapa hivi leaders ni wale ambao unaweza kuambia wasimame, wanasimama. Na wacha leaders wale bandia ambao hana followers. Na hao ndio mnawaangalia sana. Na hana followers. Kwa hivyo ningependa wale watujue. Saa zingine tunaweza kuwa na malilio yetu, kitu imeenda vibaya, na wakituangalia inakuwa ni vizuri. Mimi utaanza na mimi number one kwa ajili ya hiyo kadi. Juzi nilikuwa kule na wakaniambia utaenda pale, sijui utaenda wapi, utaenda wapi. Nilikuwa kule Ruai. Na kama unaweza kutuletea hapa, tutashukuru sana. Dada wetu Elder Lucy yuko wapi? Majina yetu ichukuliwe haraka, ipelekwe kwa chief. Chief atuletee kadi hapa. Na itakuwa ni vizuri. Tumshangilie chief tena. Bas, ninaona saa zetu zimeyoma, tunaenda